Oh yes, ni Saji Media ndio ambayo unaitazama kwa wakati huu. Asante sana kwa kuifuatilia. Asante kwa kusubscribe na kutani on notification uingie kwenye list ya wajanja wengi sana ambayo tayari wapo katika familia hii ya kijanja ya Saji Media. So far leo na kusogeza na story kuhusiana na mkali wa muziki wa Bongo Flava star Alikiba ambaye kwa sasa anaendelea kufanya poa sana na wimbo wake wa Alo, moja kati ya track ambayo imefunga vyema sana mwaka 2023 na imefungwa vyema sana mwaka 2024. Leo hii moja kati clip ambayo imeendelea kuchukua nafasi muda mchache uliopita kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni pamoja na clip ya kwake Alikiba akiwa anacheza ladha zile za muziki wa Singeli, ladha za Miso Misondo, alafu akaimba kidogo yani umetoka mbali. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani pia pamoja na kwamba hakuonekana kama amejaribu kushia sana na kumsupport Miso Misondo, lakini Alikiba ameonyesha wazi kabisa ni miongoni mwa watu ambao pia wamefurahishwa na wazee wa makoti, wazee ambao kwa sasa wamekuwa kitawala sana soko la muziki wa Bongo Flava na hasa muziki wa Singeli, pia kwa kuendelea kufanya show katika maeneo tofauti tofauti. Na hii ndio clip ambayo Alikiba ameposti ama imepostiwa kupitia ukurasa ule maalum kabisa wa Kings Music ambayo yuko chini ya star Alikiba. Ni kama Alikiba yuko location hivi na akaamua kupita kidogo na hiki kionjo katika kutafuta vibe, ni kuona ni kwa namna gani wanafanya kitu poa location, lakini vibe analitafutaje akawa anacheza miondoko ya muziki wa Singeli ya Miso Misondo. Bado haijaeleweka ni wimbo gani hasa ambao Alikiba alikuwa na ushuti. Inawezekana ikawa ni remix ya Miso Misondo na Alikiba umetoka mbali kama namna ambavyo Rayvanny amefanya, bado haijafahamika, lakini itafahamika tu ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea location. Hii ni Saji Media, asante kwa kuendelea kuifuatilia.